Halmashauri ya wakurugenzi wa mamlaka ya viwanda maalum imepongeza juhudi za wasimamizi wa Tatu City au jiji la Tatu kuunda kituo cha huduma. Kituo hicho kinatarajiwa kutoa huduma mbalimbali za serikali na sekta ya kibinafsi, zikiwemo utoaji kibali, ukaguzi na vilevile leseni kwa wenye viwanda katika Tatu City. Kadhalika, kituo hicho kinatarajiwa kuwezesha wenye viwanda kutoa kuepuka vikwazo vya biashara. Kaimu afisa mkuu wa halmashauri hiyo Mesha Kimeu amedokeza kuwa hadi kufikia sasa zaidi ya shilingi bilioni 130 zimewekezwa katika mradi tofauti ndani ya jiji hilo. Mradi wa jiji la Tatu ni ardhi ya ekare 5,000 katika kaunti ya Kiambu humu nchini.